wanakuletea ndani ya gunia. Watu husema kuishi kwingi kuona mengi. Nimetoka huko kijijini, nimekuja hapa kwa ajili ya kusomea utawa. Sija kufuata wanaume. Kwenye maisha yangu nilikata tamaa. Nilijiona sina thamani na wala sistahili kuishi kwenye dunia hii kwa sababu mateso. Kama leo nijayawazia. Nakwambia buliani. Pumbavu mkubwa wewe. Kafiri. Unaangalia nini? Unaniangalia nini? Chuki. Unazungumza nini wewe? Hebu rudia ulichokizungumza. Roho mbaya. Unaweza kusoma wewe kweli? Au unataka kutuletea mimba nyingine hapa? Uchawi. Taabu, shida, ufakiri pamoja na udhalilishwaji wa kila aina. Hebu angalia kituko gani kimefanana na mimi? Vyote viliandamana kwenye makuzi yangu. Kwa kweli sitosahau. Hivi jagundua katika nyama ambazo nakula kuna nyama ambayo nakula iko tofauti na mazingira. Ana nyama ya nyoka, akanambia nyama ya binadamu. Najiona ni kama mtu anaishi ndani ya kutana na Jacqueline Wolper, Jacqueline Penzel, Claudia, Natasha, Flora Mvungi, Mzee Chilo, Abiola, Bimwenda, Dotinata, na mastaa wengine kibao ndani ya gunia. Ndani ya gunia.